Tumechagua gavana ambaye ako na CV ya maana kabisa. Na ni lazima tuseme ukweli. Gavana Mohamed Abdi Mahmoud amepitia kuwa mwanafunzi wakati hata shule wengi wetu kwenda ilikuwa shida. Akahitimu kuwa mwalimu. Baada ya hayo tena akakuwa senior mwalimu, akakuwa assistant education officer, akakuwa education officer, akaretire, akaingia business, akakuwa mjumbe wa Wajir East, akakuwa assistant minister, akakuwa ambassador. Sasa ni viongozi tu katika Kenya ambaye inabaki paka Mheshimiwa Abdi Mahmoud afike. Ni ile ya deputy president na rais na president. Na wewe unazunguka hapa unasema vitu zingine sisi hatuelewi. Cheo inapatiwa na Mungu, si ndio? Sisi ni Waislamu. Tunaamini ile yako ni yako. Hakuna hata nikifanya nini, hakuna mtu anaweza kuzuia kama Mungu amekukubalia. Tunataka zote tujitolee tufanye kazi na mzee na serikali yake. Na nina hakika watu wa Wajir wataelewana. Nina hakika tutapata maendeleo. Nina hakika Wajir itakuwa mahali pa kila mmoja wetu awe na haki yake, awe na usalama yake, na awe mahali ambao anatambulika.